بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، وصلى الله وسلم وبارك على من لا نبي بعده، وبعد. ndugu waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na baada ya kumtakia rehema kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hizi ndo sehemu za kustafidi, kupata faida. Mwenyezi Mungu atupe faida kwa ajili ya majlisi kama hizi na watu kama Sheikh Yusuf Kidago. Wanastahiki kuombewa Mungu sana waishi miaka mingi, kama miaka 100 hivi. Bora Mungu awaue watu wajinga wajinga. Sababu yuko mzee mmoja alinisomesha mimi mambo ya nujumu, falaki. Nisomesha miaka mitatu. Hili jina Yusuf ukipiga hesabu ni 156. Kwa hiyo ukitoa kwa 12 inabaki 12, Sheikh. Mushtara maana yake ni mtu mahbubu inda nnas, ni mtu anayependwa na watu, yani mtu wa watu. Wewe unafikiri wewe jaribu kuwakusanya watu kama utapata kama hapo. Ukiona watu wanakuitika, basi wewe Mwenyezi Mungu kakupendelea. Kwa hiyo watu kama hawa si watu wa kupigwa vita, ni watu wa kuombewa Mungu. Mwenyezi Mungu awazidishie umri mrefu ili tupate kufaidika kama hivi. Ndugu zangu, mimi sitaki kuongea sana, lakini mimi nakuja na kitu kingine kidogo. Kitu chenyewe, Sheikh Mbwera hapa kazungumza kwamba Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi, na ni kweli. Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuongoza viumbe, kisha mitume wake wanatuongoza. Lakini kuna watu wengine hawafaidiki chochote kutoka kwa Mwenyezi Mungu wala kwa mtume. Siku zote wanasikia Mungu anasema, mtume anasema, lakini bado wamebaki vile vile tu. Utamkuta mtu ana watoto lakini mke hana. Inna lillahi msiba uje. Unapataje mtoto bila mke? Hii si hatari? Wewe uliwahi kupata kuona wapi akina mzee mbwa na mzee nguruwe wamekusanyika sehemu wanaozesha binti yao? Wapi uliona? Wanaozesha na wanaoa ni binadamu waliopewa akili timamu, wale ambao Mwenyezi Mungu katika sura ya 17 aya ya 70 suratul Isra au suratul Bani Israil, Mwenyezi Mungu anasema walaqad karramna bani adam وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا ولقد كرمنا بني آدم وحقيقة tumewatukuza wanadamu, sio wanyama, wanadamu.
hata majini wanatakiwa watuheshimu. Majini mpo hapa, mtuheshimu. Majini wanatakiwa watuheshimu kwa sababu mitume wote binadamu. Walaqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahr, na tukawapa akili ya kutengeneza vyombo vya kuwatembeza bara na baharini mpaka angani. Sio lazima kila kitu kitajwe kwa jina. Qur'ani ni jawami'ul kalimi, Sheikh. Basi itakuwa msafu kama nyumba, Sheikh. Kila kitu kitatajwa kwa jina. Wafaddalnahum, na tukawafanya bora wanadamu, ala kathirin mimman khalaqna, kuliko viumbe wengi tuliowaumba. Tafdhila, wanadamu ni bora zaidi. Kwa hiyo sisi ni watukufu mbele ya Mwenyezi Mungu. Asante mzee Kitumbi, asante. Wanadamu ni bora zaidi, sisi ni watu tulokirimiwa, tulotukuzwa na Mwenyezi Mungu. Barakallahu fik. Asante bwana. Mungu akujalie uone wake wanne. Mama mzazi tu ndo mmoja mzee. Yule ambaye tulikaa tumboni mwake anakuwa huyu. Mke hawi mmoja. Ila usikurupuke. Ukafata ushabiki. Mambo mengine uwezi, utasaidiwa. Uwezi manake kuleta hata dagaa, sasa utaacha kusaidiwa. Kwa hivyo ndugu zangu, tunatakiwa tukae katika nafasi zetu tulizopewa na Mwenyezi Mungu, nafasi za kiubinadamu. Hapana mtu eti anazaa tu bila kuoa. So, utakuwa sio mtu barabara. Ubinadamu wako utakutoka, utakuwa sawa sawa na mzee mbwa, sawa sawa na mzee nguruwe. Hata ukikasirika stahimili tu. Ndio haki ilivyo. Ndugu zangu, Qur'ani na sunna za mtume tuzifuate, hasa hasa Qur'ani tuisome na tuzingatie na tutekeleze, isije ikawa balaa siku ya kiyama. Waqala ar-rasulu rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Mtume atatushtaki siku ya kiyama kama tutaipuuza Qur'ani. Atasema hawa umati wangu waliifanya Qur'ani ni kitu cha kukimbiwa, waliikimbia. Qur'ani nasema hivi, wao wanafanya hivi. Utaona wakati mwingine mtu kazaa nje ya ndoa watoto wengi, alafu kafa, ndugu zake wanampa mirathi yule mtoto wa zina, mtoto wa kharijun nikah. Umepata wapi ndugu zangu? Wakiona wamebanwa sana na Uislamu, basi bora tunze tu mahakamani. Wewe ushaambiwa serikali haina dini, itahukumu vipi? Asalamu alaykum wa rahmatullahi.